Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumeambiwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu? Katika kitabu hiki cha Luka ukianzia mstari wa 5 mpaka ule wa 37 utakutana na familia mbili pale zilizotendewa au zilizofanyiwa miujiza, au familia ambazo neema ya Mungu iliposhuka ilifanya makubwa ndani yao. Familia ya kwanza ilikuwa ni ya Elizabeti na mume wake. Hawa watu tunaambiwa walikuwa wazee. Kwa hiyo hata desturi ya mama haikuwepo tena. Tumaini la wao kwamba watapata mtoto tena halikuwepo tena. Lakini saa ilipofika, majira yalipofika, hawa wazee walipokea mtoto katika uzee wao. Na ukiangalia ule mstari wa 25, Elizabeti anasema haya ndiyo niliyotendewa na Mungu, na Mungu akaniondolea aibu. Hebu sema akaniondolea aibu. Kumbe neema inaposhuka kwetu inatuondolea aibu. Usipokuwa na neema katikati ya maisha yako, aibu lazima inakuwepo. Amen. Lakini pia tulimuona mtumishi wa Mungu Mariam ambaye alikuwa ni bikira. Malaika anamtokea anamwambia, salamu uliyejaa neema, umepewa neema na Mungu mwenyewe, na kwamba utazaa mtoto mwanamume. Akamwambia na sifa zitakazokuwepo ndani ya Yesu, ambao hata sasa tunajivunia kwamba Yesu alizaliwa katikati yetu. Haleluya. Lakini ilikuwa ni neema. Dada huyo alikuwa ni dada kasichana, ndio kamechumbiwa tu, kanaelekea kwenda kuolewa, hajui mume. Malaika anamwambia, umepata neema, usiogope. Anamuuliza litakuwaje jambo hili? Neema ya Mungu inaposhuka katikati yetu huwa haiangalii hali ulio nayo, huwa haiangalii udhaifu ulio nao, haiangalii kiwango cha kiroho ulicho nacho. Inaposhuka ndani ya mwanadamu, ina kazi inayofanya. Cha kwanza ni kumwezesha mtu kutoka mahali alipo kwenda tena hatua nyingine. Lakini jambo lingine, neema inaposhuka ndani yetu inatubadilisha. Haleluya. Yule aliyekuwa hawezi, yule aliyedharauliwa, yule aliyetukanwa, neema ikishuka katikati yake anabadilishwa. Haleluya. Yule mzee aliyesema siwezi kuwa na mtoto tena, Mungu anamwambia neema yangu inatosha. Akaachilia mtoto kwa Elizabeti, nao wakapata mtoto. Amen. Na iwe kwako pia. Amen. Kwa hiyo tumetembea katika hilo somo, tumejifunza mambo mengi. Lakini pia nikasema neema inafanya kazi pamoja na imani na Roho Mtakatifu ndani yake. Hata ukisoma kwenye kile kifungu pale utaona. Lakini pia mahali ambapo leo nataka tukae kidogo, mahali ambapo asubuhi nilipoamka nikawa naongea na mchungaji. Naambia mchungaji, hebu tujikumbushe ile habari ya Yesu anaanza mateso, anapelekwa kwa Herode. Halafu Herode anataka kukaa kwenye nafasi yake ili aachilie hukumu. Mke wake akamwandikia karatasi, akamwambia usimtese mtu huyu, usijihusishe na mateso juu ya Yesu. Kwa nini? Anamwambia nimeteswa sana usiku kwa ajili yake. Haleluya. Na mimi leo nimeona kidogo kwa ajili ya ujumbe huu. Amen. Nimeona. Amen. Na watu wa Mungu. Mpaka nilipoamka usiku nimejaribu kila njia, naona haiwezekani. Nikaanza kupiga zoezi huko chumbani. Hasa dada ananiangalia haelewi kwa nini napiga zoezi. Kumbe mzigo nilioletewa nimeshindwa kuubeba katika hali ya kawaida. Amen. Nitakuambia baadaye kidogo. Sasa nataka tuzungumzie kibebeo cha neema na imani na Roho Mtakatifu ambacho ni moyo. Ndiko mahali leo tutazungumzia. Ili neema ifanye kazi kwa mwanadamu, inahitaji kushirikiana na imani. Inahitaji Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu ndani yake. Lakini hivi vyote vinatunzwa moyoni. Tumejifunza
Ukipata neema, fuatilia hayo mafundisho, ni mazuri sana. Mimi nataka tuone madhabahu ya Mungu ndani ya mwanadamu ipo katika moyo. Madhabahu ya Mungu ndani ya mwanadamu ipo katika moyo. Kwa nini? Tulisema neema ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya mwanadamu ili kutuwezesha yale tusiyo yaweza. Na hiyo neema vinatunzwa moyoni. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3 na mstari wa 16. Nataka tuanzie hapo kidogo. Wakorintho wa kwanza 3:16, Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Hakai mbali na imani, hakai mbali na neema. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo moyo ni utu wa ndani wa mwanadamu, mahali ambapo hutoka mawazo, hutoka maamuzi, hutoka hata mipango ulio nayo, unaanza kuipanga moyoni mwako. Mtazamo ulio nao unaupanga ukiwa moyoni. Haleluya! Kwa hiyo maamuzi ya mwanadamu hayatoki nje ya moyo. Amen. Tulisoma wakati wa kujifunza kitabu kile cha Luka mlango wa 15. Sitasoma mistari yote, tasoma mstari mmoja tu. Luka 15 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Huyu ni kijana, tunasema mwana mpotevu, aliyepewa mali na baba yake, alafu akaenda kutapanya kwa starehe. Lakini zile mali zilipoisha, kijana huyu, Biblia inasema, alianza kulisha nguruwe na akatamani kula chakula cha nguruwe. Mimi sidhani kama aliishia kutamani, nachoamini pia alishiriki. Lakini saa ilipofika, Biblia inaniambia akazingatia moyoni, akafanya maamuzi moyoni kwamba hii hali nitatembea nayo mpaka lini? Haya maisha kwangu ni mpaka lini? Akasema, nitaondoka, nitabadilika, nitarudi kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu mmoja tu atakayeamua kufanya maamuzi sahihi leo ya kwamba haya maisha nimeyachoka, iko neema ya Mungu itakayoniwezesha, na pasipo hiyo neema sitatoka mahali nilipo, na pasipo hiyo neema sitavuka katika hali ya umasikini, na katika hiyo neema sitatoka katika hali ya mateso. Ni lazima nikubaliane, neema ishuke ndani yangu, ibadilishe maisha, ibadilishe mtazamo. Haleluya! Kijana alizingatia, alifanya maamuzi, alafu akachukua hatua, akaondoka. Kwa hiyo basi, kwa umuhimu huo wa moyo, turudi kwenye ule mstari wetu wa Mithali 4. Mithali mlango wa 4 na ule mstari wa 23. Kwa sababu ni mstari mmoja tu, natamani tusome wote. Mithali 4:23, kama tumefika naomba tusome 1, 2, 3. Turudie kwa ushindi. 1, 2, 3. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini? Kuna watu tumelinda fedha tulio nayo. Kuna watu tumelinda miji tulio nayo. Kuna watu tumelinda wenza wetu katika ndoa. Yaani mtu halali, anakuna kichwa, anatembea, anasema huyu mtu mbona amechelewa? Kwa nini harudi? Huyu mtu mbona yuko namna hii? Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu gani? Ndiko zinakotoka chemchemi
za uzima. Ndiko neema inakokaa, ndiko imani inakokaa. Biblia inasema kwenye Warumi 10:10, kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Kwa maana hiyo imani inatoka moyoni mwa mtu. Biblia inaposema linda moyo, inamaanisha moyo ukiwa safi, neema itashuka, itakaa, itatenda kazi pamoja na wewe na utaona mabadiliko. Haleluya! Kwa nini hatuoni mabadiliko kwenye maisha yetu? Kwa nini hatuoni mabadiliko kwenye maombi yetu? Inawezekana hali ya moyo ulivyo. Nimesema ndani ya moyo ndiko kunakotoka maamuzi. Ndani ya moyo ndiko kunakotoka mawazo. Tufungue kitabu cha Mathayo 15:19. Biblia inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Nimesema ndani ya moyo ndiko kunakotoka mawazo, ndiko kunakotoka maamuzi, ndiko kunakotoka mtazamo. Sasa Biblia inapotuambia linda moyo kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Sasa kama ndani ya moyo umetunza maneno, umetunza mambo yasiyofaa, sahau kupokea chemchemi ya uzima. Amen. Sio neno zuri sana, lakini lipokee tu. Amen. Utaka huo moyo kwa bidii zote, kwa nguvu zote. Anafika mahali ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 23:26, anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Nini maana yake? Anataka tumpe moyo ili yeye aubadilishe, ili yeye aachilie hiyo neema ya kutuwezesha kushinda. Kuna saa mtu analia, kuna saa mtu anaomboleza kwamba hili jambo limekuwa gumu kwangu. Mungu akiangalia anasema, nataka kuiachilia neema, kwa sababu pasipo neema sisi hatuwezi jambo lolote. Lakini akiangalia hali ya moyo, saidie kumwambia jirani yako hali ya moyo. Hatupokei neema ya Mungu kwa utu wa nje, tunaipokea neema ya Mungu kwa utu wa ndani. Huwezi kuipokea neema ya Mungu kwa nje hivi. Hapana. Ingawaje sisi kama binadamu tuna uwezo. Hebu tusome kile kitabu cha Kumbukumbu 23:14. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Na kiwe kitakatifu kituo, ili anapoileta neema kwako asije akaona kwamba kuna kitu kisichofaa halafu akageuka akaondoka. Hiyo ni hasara. Haleluya, watoto wa Mungu, ni hasara. Anasema kiwe kitakatifu. Pasipokuwa moyo wako usafi ndani yake, hautaipokea hiyo neema. Anasema Mungu anatembea, ili anapotembea, ili aiachilie neema, anataka kute kituo safi. Mwambie jirani yako kituo safi. Maana anasema akikuta kituo hakina usafi, anageuka, anaondoka. Inawezekana amekuletea neema ya kufanikiwa 2026, lakini anaangalia anasema, mbona moyo wa huyu mwanangu hauna kile ninachokitaka mimi? Badala yake yamejaa mambo mabaya ndani yake. Anageuka, anaondoka. Ametuletea hili somo leo tarehe 25 mwezi wa kwanza. Anataka kutupeleka mahali, anataka tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Yaliyoshindikana kule nyuma, Mungu anasema nimeyafuta. Nataka niinue watoto wangu, neema yangu inawatosha, niwapeleke mahali nataka. Walioshindwa wainuliwe, wapelekwe mahali Mungu anahitaji. Haleluya. Kwa hiyo anasema kiwe safi kituo. Na kwa hiyo basi,
Mungu kabla hajaiachilia hiyo neema, ana kawaida ya kuuchunguza moyo.